Wanasema mkataa mila ni mtumwa. Hayo ni moja kati ya maneno mazuri yanayopatikana katika lugha adhimu ya Kiswahili. Sasa unaambiwa uko nchini Uganda, mjadala mkubwa umeibuka baada ya mgombea wa kiti cha urais 2026 anayejulikana kwa jina la Mubaraka Nyamangwa. Huyu anatoka katika chama kinachojulikana kwa Common Man's Party. Hiki chama bwana ni kinaongoza sana kwa upinzani nchini humo. Sasa ngoja nikwambie nini kilitokea. Mubaraka Nyamangwa ameibua sera mpya ya kusema kwamba mwaka 2026 atakapofanikiwa kupata kiti cha urais, basi ataondoa Kiswahili kama lugha ya taifa nchini humo. Kiswahili nchini Uganda kilitangazwa mwaka 2022 ikiwa kama ni lugha mama, lakini pia inahusisha kutumika katika tunasema Jumuiya ya Afrika Mashariki kama lugha ambayo inatumiwa namba 1. Sasa nini kitakachotokea baada ya Kiswahili kuondolewa nchini humo? Munyagwa ametoa hoja yake kwa kusema kuwa Kiswahili kinaweza kikawa kisiwe fursa kubwa katika nchi ya Uganda kupata maendeleo, badala yake kitumike Kifaransa pamoja na Kiingereza. Hii ni kwa sababu gani? Nchi ya Uganda imezingirwa na nchi ya Burundi, Rwanda, Kongo. Zote hizo zinatumia lugha ya Kifaransa pamoja na Kiingereza. Na yeye pia amesema kuwa huendekawa kutakuwa na mapanuzi makubwa ya nchi kufanikiwa kutokana na lugha ya Kifaransa kama mataifa mengine. Hiki ni nini kitaenda kutokea baada ya Uganda kufanikiwa kupata lugha ya Kifaransa kama ya taifa? Na miongoni mwa mataifa yaliyowahi kutawaliwa na Mfaransa, huwezi kuacha kuitaja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wake, mavazi, kunukia, yani tumesema ni mambo ya party after party. Je, inaweza ikawa hivyo kwa Uganda kutokana na ujamii au tuseme ushirikiano wao wa kidiplomasia pamoja na kiuchumi katika mataifa yaliyowahi kutawaliwa na Mfaransa barani Afrika? Mtazamaji, endapo Mubaraka atakapofanikiwa kupata uongozi au tuseme urais 2026, Uganda itakapotumia lugha ya Kifaransa, je, nini kitatokea baina ya Afrika Mashariki kwa ujumla, ambayo Uganda imekuwa ni moja kati ya nchi ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili kama lugha mama? Jina langu ni Teresia Alan na hii ni PMTV Updates. Subscribe, like, share, comment ili uweze kupata yote tunayokuandalia, na hili ni moja kati ya mengi ambayo tuko nayo hapa kwetu.